natamani ila una gharama zake. Hiyo talaka ambayo unaitaka wewe mimi siwezi kutoa. Nasri ni ya kwako. Hayo ni mawazo yako. Ni sawa lakini hebu kwa ni makini ufanyeni hapa lazima kuna jambo bwana. Msipuzie, msipuzie. Nimekumbuka kuna swala la mahakamani naomba tuwai. Yule mzee unanitafuta nini lakini? Nikwambie mara ngapi mimi swala la Salum sitaki kulisikia. Siwezi mimi kwenda mahakamani, siwezi kwenda kokote kuhusiana na Salum. Hivyo umechukua hela zote. Karina, Karina. Wewe umejua kama una pesa kwenye gari? Hey, yes. Sorry, tumepokea taarifa mbaya, tunaweka kidogo. Stella. Uhuru na tamani, ila una gharama zake, kikweli na tamani.